Mimi Kasimalo leo nimepata nafasi adhimu kabisa ya kupiga story ama kuzungumza na Dr. Sule hapa. Kuna mambo mawili matatu ya kudiscuss naye. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Za masiku kutoka Ramadhani nafikiri tulionana. Tunamshukuru Allah. Ramadhani tumemaliza. Shawari tumemaliza. Lakini sasa tuko kwenye mwezi wa Dhulqaada. Alhamdulillah tukielekea katika Dhulhijja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa. Mimi leo maswali yangu kidogo yako very direct kwa sababu tushazungumza vitu vingi pia. Kuna ubaya gani ama kuna athari gani kwenye matani? Kuna matani ambayo mtu akikutania pengine hata kwa dini unapata dhambi? Utani ni kitu cha kawaida hata katika historia ya dini yetu ya Uislamu. Wako baadhi ya maswahaba walikuwa wakitaniana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume aliacha, isipokuwa utani unatakiwa usivuke mipaka. Utani usiwe unamaanisha masimango, yani badala ya kutania ukasimanga. Utani unatakiwa usitukane, badala ya kutania ukatukana. Utani hautakiwi kudhalilisha, badala ya kutania ukadhalilisha. Kwa hiyo utani unaruhusiwa utani, lakini hauruhusiwi, au sheria dini ya Kiislamu hairuhusu kusimanga, kudhalilisha wala kutukana. Naam. Sawa. Kuna hiki ambacho kimeendelea katika mitandao ya kijamii. Nafikiri kwa sababu ni wadogo zako, licha kwa ni wasanii ila ni Waislamu pia kwa imani yako. Harmonize na mdogo wake Ibrahim ama Chinga ama Ibra, katika sintofahamu zao za kugombana, kuna mmoja alisema uliniita nije chumbani kwako, sawa, ili unisaidie kitu fulani. Kwenye ile neno chumbani ulitumia katika tafsiri nyingine, maybe kama watu wa nabii Lut kama sikosei, si ndio? Kidini watoto wa Kiislamu kufikia kwenye hatua hizo kuitana hivyo ni kosa kwa namna gani hata kama hawajafanya? Yaani kuitana chumbani, yani mtoto wa kiume kamaita mtoto wa kiume mwenzake chumbani, njoo chumbani ili nikupe msaada. Karibu na urafiki wenu, wako marafiki wanakaa chumbani, chumba kimoja. Yani, wako amemaanisha kwenye, yani Ibra alimaanisha kwenye namna kufanywa kitu kibaya. Sasa kwa sababu sijaisikiliza hiyo story, sitaki niiseme, ila ningesikia ndo na kuhadithia hiyo point. Unaweza kunihadithia ukazungumza kwa interest za kiuandishi. Mimi natakiwa nisikie mwenyewe ili nipe nafasi ya kuchambua kwamba mazungumzo haya yana maana gani. Kwa hiyo inaniwia ugumu kuhukumu moja kwa moja, kwa sababu naweza kujikuta na hukumu lakini na hukumu kwa makosa. Okay. Sawa. Kuna post ambayo alipost Ibra, nataka nikusomee. Pengine unaweza ukaelewa concept yangu ambayo mimi nilikuwa najaribu kukuambia. Nataka nimnukuu hapa Ibra ili pengine hapa inaweza katoa utata. Wako na ugomvi, lakini naweza nikasoma ili upate kuelewa zaidi. Akasema, sito kusifu una roho mbaya na wala sito kutangaza mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo ila chenye ukungu. Lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa. Umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu aliyenizaa unataka nimuue kikatili, wakati nguvu za kumpambania ninazo kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kakaangu? Asante, maana hata nikiongea mimi maskini kauli yangu haifanani na kwako tajiri. Najua lengo lako nikose kabisa msaada ili nije tena kukuomba pango, uniite chumbani kwako kama ulivyoniita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela. Umeelewa hiyo concept? Sana tu. Hivi kwa watoto wa Kiislamu ni sawa? Kwanza hiyo maneno ya utani hayo. Haya yote ni maneno ya utani. Kwa mfano, unaona kuna kipande hapo dogo mmoja anamwambia mwenzake kwamba unataka nimuue mamangu. Umenielewa haya maneno?
Hivi katika hali ya kawaida kama huyo mmoja anamtaka mmoja amuue mamake, angekuwa ni maneno ya hadharani, kwa sababu kuua ni kosa kisheria, ni robbery, ni moja kati ya kesi za robbery. Na huwezi kutaja habari ya kuuana hadharani, otherwise vyombo vya usalama vilitakiwa vichukue hatua kwamba huyo Konde alisema nini, alimtakaje huyu bwana amuue mama yake. Kwa sababu lazima ukubali sasa hivi kuna vitu vingi, mfano matumizi ya viungo vya wanadamu tumekuwa tukiona, serikali imekuwa ikikemea. Kama maneno haya yasingekuwa utani unaolenga kuzitunisha peji zao za mitandao ya kijamii kwa lengo ya kutafuta followers, kwa lengo la kutafuta viewers, nadhani ingekuwa ni swala la serikali kulisimamia kwa kulifuatilia kupitia vyombo vya dola. Lakini kwa haya mazungumzo unayonieleza hapa ni mazungumzo ya kiutani yenye lengo la kuongeza viewers na followers katika mitandao ya kijamii. Sitaki kuamini kama kati yao mmoja bwabwa na mwingine, mimi sitaki kuamini hayo maneno. Baada ya hiyo kauli ndio imetokea wameitwa BASATA. Ni kwamba ni watu ambao kweli wana tofauti, na ndio maana pia chombo kama BASATA ambacho kinahusika na wao wenyewe wasanii kimewaita, lakini pia baadhi ya wasanii wakubwa wamebeba na mnapofikia ni mbali sana kuvunjiana heshima. Tuzungumze pia katika hata kwenye hukumu za kidini. Sawa kumsingizia mwenzako katika namna ile ni sawa? Kwa maana nani anamsingizia mwenzie sasa? Kama umesema kwamba hawezi kufanya kile kitu, na maana Ibra atakuwa anamsingizia Harmonize hawezi kumuita chumbani. Ukweli anao aliyesema, na kama mnasema jambo limeshafika BASATA, BASATA ndio chombo kinachosimamia wasanii. Kwa hiyo wamewaita, watazungumza nao, kila mmoja atatoa ushahidi. BASATA wakiridhishwa na hoja za mmoja wao kuthibitisha yale aliyoyasema, BASATA ni chombo ambacho kina nafasi mbili, ima kuwasuruhisha kama wasanii au kutaka hatua zaidi za kisheria zichukuliwe kwa yule ambaye anaonekana na kiuka maadili. Okay. Sawa. Tuanze concept hiyo pia hapo kwa kukazania. Huoni kama vijana sasa hivi wanavuka mipaka, wana promote vitu ambavyo pengine nimekataza? Of course ku promote ushoga ni jambo baya. Ni jambo baya mbele ya Mungu, ni jambo baya mbele ya serikali, ni jambo baya hata kwa waziri wa jinsia. Nilikuwa nikimsikiliza wiki kadhaa zilizopita waziri wa jinsia alivyokuwa akionesha kukerwa, kusikitishwa na kuumizwa kwa kuhusishwa labda serikali ama jamii fulani kwamba inapigia debe swala zima la ushoga au mapenzi ya jinsia moja. Lakini si hilo tu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan amelikemea mara kadhaa jambo hili na amekuwa akilipigia kelele sana. Hata pale ilipokuwa ikihusishwa labda serikali kuna misaada mahali inapata ndio maana inalifanya jambo hili, haya maneno yamekemewa na viongozi wa serikali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakubaliani na hoja hiyo ya kuvunja na kuathiri tamaduni za Mtanzania. Ndio maana huko wakati Mheshimiwa Rais amekuwa akisema anaumizwa sana kuona mtoto wa kiume anamtambulisha mume wake mtoto wa kiume mwenzake. Kwa hiyo niseme hili ni jambo baya, jambo la hatari, jambo lenye madhara na si katika utamaduni na mila na desturi zetu kama Watanzania. Hawakupaswa kuzungumza hivyo kama Waislamu. Kabisa kabisa, si tu kama Waislamu, hata kama Watanzania haikuwa sahihi. Haitakiwi kufanywa hivyo. So kuna vitu vingine unaweza kuvizungumza ukajikuta pia Mungu anakuadhibu kama hujatenda. Of course, kwa sababu utakuwa umepromote. Kwa sababu kufanya dhambi kuna vitu vingi. Kwa mfano, unaweza ukafanya dhambi kwa kushiriki kuitenda, unaweza ukafanya dhambi kwa kushiriki kusaidia anayetaka kuitenda, unaweza ukafanya dhambi kwa kushiriki kuprotect wakati inatendwa. Kwa hiyo dhambi inategemea umeishiriki kwa mazingira gani na wakati gani. Naam. Okay. Sawa. Ushauri wako ni uko vipi kama itatokea kweli, kama itatokea ama kama ni kweli mmoja wapo anafanya hivi vitu, kama hatuna uhakika, kama for example anafanya, ushauri wako ni upi? Ushauri wangu kwenye hili ni vigumu kuutoa kwa sababu hiyo ni kosa la jinai kisheria, na ikithibitika wenye mamlaka
ya kutoa adhabu ni serikali. Ni serikali ndio yenye mamlaka ya kutoa adhabu, japokuwa uthibitisho wa kesi hii kwa mujibu wa kosa kama kosa la jinai ni mgumu kidogo katika sheria za nchi yetu, na ndio maana pengine imekuwa sababu kubwa watu wamekuwa wakijiendeleza na mambo hayo, kwa sababu ile misingi ya kisheria inayozuia tatizo ni migumu. Mara kadhaa nimewahi kusema huko nyuma, wakati mwingine mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ama kiongozi wetu wa serikali anaweza kwenda kuwakamata machangudoa wanajiuza, lakini akajikuta anapata wakati mgumu wa kubanwa na sheria pale anapotakiwa kuthibitisha kisheria kwamba hao watu wanajiuza na kufanya hivyo ni kosa kisheria kwa namna gani, kwa sababu mazingira ya jambo yenyewe bado yako magumu. Na ndio maana nimekuwa nikisema mara kwa mara, ili kudhibiti ushoga, kudhibiti athari za matumizi ya tendo la jinsia moja au mahusiano ya jinsia moja, njia bora, muhimu na ya pekee ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukaa chini sasa, kutunga sheria kali itakayowazuia na wale wote wanaopenda kufanya au kufanyiwa haya mambo ambayo yanawaingiza katika kesi ya mahusiano ya jinsia moja. Hili linatakiwa bunge lifanywe, ima kutokee mbunge atengeneze hoja binafsi, aipeleke bungeni, afike mahala aitake serikali kutunga sheria hii, ama serikali yenyewe itengeneze hoja bungeni na iweze kutengenezwa sheria itakayozuia watu kujiingiza kwenye jambo hili. Haya mambo ni lazima yafanywe, na sisi kama Watanzania, chombo pekee kinachosaidia kuilinda jamii yetu na kuilinda serikali yetu ni bunge, ambalo ndio lina nafasi ya kutunga sheria ili kuiprotect nchi au kuprotect wananchi wake. Kwa hili ni jukumu ambalo muhimili wa dola watatu ambao ni bunge unatakiwa ukae chini ulifanyie kazi. Kama watashindwa mwaka huu, basi next year waone namna gani wanaweza kuisaidia serikali itakavyoweza kupambana na athari za haya tunayosema, kama ambavyo bunge limetunga sheria katika madawa ya kulevya, bunge limetunga sheria katika mambo ya madini, bunge limetunga sheria katika vitu mbalimbali. Leo serikali inapata uwepesi kuvisimamia, na hata anaposimama mwanasheria mkuu wa serikali au mwanasheria wa serikali mahakamani katika kuleta ushahidi juu ya yale anayokwenda kuyasimamia, anakuwa na vitu vya kumsaidia. Tumesikia mara kadhaa viongozi wa serikali wamekamata machangudoa, mwisho siku wanageuza kibao, wanamdai yule aliyefanya hili jambo, wanakwenda wanamuonyesha utatulipa mabilioni ya pesa na kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo mimi niseme jambo muhimu katika hili ni vyombo vinavyosimamia sheria vina wajibu na jukumu. Kama kweli nia ipo, kama kweli nia ipo kwa Watanzania, bunge ndio chombo pekee na muhimu kwa wakati huu kuandaa sheria itakayokwenda kuisaidia serikali kupambana na swala zima la mahusiano ama ndoa za jinsia moja. Nimekuelewa vizuri hapo. Kimfano ama tutupe sheria ya kidini pia Kiislamu, mtu kujisifu katika namna hiyo hata kwa bahati mbaya anahesabika pia ni miongoni mwa watu ambao wanamkaidi Mwenyezi Mungu, si ndio? Kujisifu kwa maana unafanya kama hivyo ambavyo wao kuitana swina na nini, wanahesabika moja kwa moja kwamba wana promote hilo jambo kidini ama wanaliunga mkono. Sio tu kidini, hata kwa mujibu wa serikali, hata kwa mujibu wa nchi yetu na sheria za nchi yetu, hiyo ni promotion. Kama ndivyo, narudia tena, kama ndivyo, hicho unachokisema ndivyo, kwa sababu sijasikia, lakini kama ndivyo, hayo ni maandishi, maneno ya mwandishi na maneno yaliyotolewa kwenye peji. Mimi sina uhakika kama ndivyo ama hapana, lakini kama ndivyo, wote wawili wana makosa kisheria, kwa sababu wao ni kioo cha jamii. Kuna jamii inapenda kuona wao wanavyoishi. Mwisho wa siku watawaaminisha watu kwamba watu wawili wanaofanya kazi pamoja katika sanaa lazima mmoja awe basha mwingine awe shoga, na hii ni hatari kwa kizazi kijacho. Sawa. Kidini mtu ambaye anafanya mapenzi kinyume na jinsia ni laanatullah, wanasema Arabu, sio kama niko sahihi. Kimsingi anakuwa amelaaniwa na Mwenyezi Mungu mtu yoyote, sio tu na jinsia moja, amini jinsia moja, hata kwa jinsia mbili tofauti, yani mwanamume na mwanamke, ukamuingilia mwanamke kinyume na maumbile, katika sheria ya dini ni haramu na una makosa makubwa na utaulizwa siku ya Kiyama.
Kwa sababu Mtume sasama anasema hatokufa mmoja anayeshiriki vitendo vya ushoga, ima mwanamme kuingiliwa au mwanamme kuingilia mwanamke. Akafa mmoja wao, hatokaa katika kaburi yake lisali moja, ila Mwenyezi Mungu ataleta mfano wa malaika walioangamiza kaumi Lut, atamvamia kwa makucha yake kumtoa katika lile kaburi na atamtupa katika eneo lile la Sodoma na Gomora. Hapa nazungumzia Jordan, kule katika Dead Sea, bahari ya mauti, mahala ambako walipinduliwa hawa kaumi Lut juu chini, na atasubiri kufufuliwa na wale, akipata adhabu na wale mpaka siku ya kiyama. Kwa ni jambo la hatari sana. Vijana punguzeni. Vijana hawaogopi siku hizi. Punguzeni speed vijana, hatari. Vijana wapunguze speed. Yani vijana punguzeni speed. Uhuru una mipaka. Uhuru usio na mipaka ni vurugu. Mungu kakupa uhuru kumtumia mwanamke utakavyo, sio utakapo. Unaona tofauti yake? Kuna tofauti ya utakavyo na utakapo. Utakavyo ni staili, utakapo ni mahali mahususi. Bana wewe cheza pale uchezaji lakini usivuke pale. Manake utakavyo. Staili zinaruhusiwa. Staili zinaruhusiwa. Wana maneno yao vijana uko mtaani uko si popo kanyea mbingu si makorokoro gani. Yani wana maneno yao vijana uko mtaani. Sasa hayo ya popo kanyea mbingu unaruhusiwa, lakini ni haram thumma haram thumma haram kwenda utakapo. Unatakiwa uende utakavyo.